Guys, mambo, it's lastborn here. Karibuni kwa channel yangu. Taenda kuonesha jinsi ya kutengeneza handbag. Simple tu, haina mambo mengi, ni simple kutengeneza, kila mtu anaweza. Kama huja subscribe, please naomba subscribe, like na comment. Itanisaidia sana kukuza channel yangu. So tutaanza. Nimepika kilo hapa, nimepika kilo 2. Nikapikia tini 2 za nchi 8. Kwa ndaenda kukata katikati. Takata katikati namna hiyo. Unaweza kuona hii hapa nimekata, moja ni kubwa, nyingine ni ndogo. Tutaelewa baadaye. Ukishakata hivyo, taenda ndakata hii hapo. Hii yenyewe ndaikata katikati. Eti kwamba zote zilingane. Nitapima, nikishapima hapo nitaangalia ni wapi katikati. Utakata tu kawaida. Ukitaka kupima pia utapima, lakini si una shabaha bwana. Kwa hiyo keki zangu ni hapo. Nilitoa vipande 4, lakini kipande kingine nikakiacha kwa sababu ninaona keki itakuwa ndefu sana. So unaweza kupika hata kilo 1.5 inatosha. Nitaweka buttercream kama kawaida. Kama kuna kitu kingine, kama kuna sosi utaweka, ni sawa tu. Ni wewe na mapenzi yako. Taweka tena buttercream kama kawaida. Namna hiyo. So, unaweza kuona kile kipande ambacho kilikuwa ni kidogo, nimekiweka juu. Kwa sababu tutaenda kutrim keki yetu kwenye muundo wa handbag. Ya juu tu lazima tutakuwa ndogo. Kwa ndo maana yangu hiyo. Tutaenda kutrim kulingana na umbo letu tunaloenda kulifanya. Sasa hapa natakiwa uwe makini, natakiwa uwe uangalie ni aina gani ya handbag unataka kufanya, kwa sababu handbag zipo kwenye aina na shape mbalimbali. So unatakiwa uangalie. Na keki yako iwe somehow ndefu, ili unajua bana kwenye kutafuta shape. Unaweza kukata keki ukaikata tena. Kwa hiyo keki yako ikiwa ni ndefu, unakuwa na uwanja mpana wa kutafuta ile shape, wa kujitafuta, wa kurekebisha makosa na vitu kama hivyo. So naendelea kushape na shape. Hapo na shape tu ile handbag ambayo kwa juu unakuta ni kama nyembamba fulani hivi. Kwa chini kama imetanuka. Kondo kama hivyo. Utashape kama kawaida. Endelea kushape pole pole. Huku ukiimagine akilini mwako kwamba okay, kitu unachoenda kutengeneza hapa kinakuja kweli au hakiji. Kama unavyoona keki inaendelea kupungua tu. Inapungua. Lakini unaendelea kutafuta shape, unaitafuta. Ni kazi, lakini unatakiwa ujipe tu moyo, angalia mara kwa mara, ikiwezekana hata handbag weke hapo mbele. Unaiangalia kwamba ili umbo kweli linaendana na hii handbag. Hivyo mpaka utakapopata umbo utakalo litaka wewe kama wewe. So tutaendelea tu kushape kama unavyoona. Yaani keki nahisi mnaelewa kwamba keki tulioanza nayo ilikuwa ni ndefu. Kwa unaweza kuona keki iliyobakia ndogo tu, lakini ni sawa. Yaani ni sawa tu, inaendana na handbag ambayo unaenda kuifanya. Taendelea tu kupunguza kurekebisha hapa na pale na vitu kama hivyo. Baadaye tutaenda kupaka buttercream kama kawaida, ili ya first coat, paka kwa utaratibu pole pole mpaka sehemu zote yenye itoshe, ni hivyo. Sio tena upakaji wa hii na vitu tunavipaka kwenye keki ya duara sio sawa. Kwa hiyo kwenye keki tuko makini, pake tu pole pole itakuwa sawa.
kwenye maumbo. Kwa mfano kama hapa pembeni ujitahidi sana panyooke. Ya kwa sababu pakipinda handbag yako haitakuwa na shape nzuri. Kwa hiyo utajitahidi sana panyooke na vitu kama hivyo. Baadaye sasa tutaenda kuchukua fondant yetu. Natumia fondant nyeusi. Utaikata mara 2 hapo, ili kama unavyoona fondant yetu ni ndogo, kwa hiyo utaenda kuibalance sana. Unaibalance. Utasukuma kama kawaida. Kisha sukuma, tutaenda kutengeneza ile ya fondant hapa pembeni, yani kwenye ubavuni mwa handbag yako pembezoni. So ninachotumia kuweka mistari ni hiki hapa, lakini unaweza kutumia chochote kile, mradi wewe unataka handbag yako iko iweje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaotengeneza ni hapa pembeni, unaona. Ukishatengeneza utakuja kuibandika tu hapo, kisha imenata vizuri. Ikisha nata vizuri utatoa hii fondant iliyobakia. Utoe vizuri, ukate tu vizuri. Usizidishe tena hapa kwenye kata vizuri kwa makini. Itakuwa sawa. Kama unavyoona hapo inakuwa ni tayari. Hakikisha tu inanata vizuri, imeshikilia vizuri. Haibanduki. Kama keki itakuwa imekauka, utapaka maji kidogo, lakini sio maji mengi, kidogo tu. Yaani natupa loani. So tumeshamaliza na kuweka upande mwingine, tuitumia tu njia zile zile. Tutaenda kutafuta sasa fondant ya kufunika keki nzima. Kama unavyoona pale kumebakia space. Utaipima urefu au utakadiria. Urefu utaupima, lakini pia hata upana. Ujue unasukuma fondant ya ukubwa gani na urefu gani. Then utaweka ile mistari yako kama kawaida, iweke tu kwa umakini. Ukishamaliza tutaenda sasa kuweka fondant yetu juu ya keki. Tuweke kwa makini. Unajua hii mistari tunaweka, ukikandamiza sana inakata fondant. So baadaye itakusumbua sana. Unafanya hivi inakatika. Kwa make sure unasukuma fondant pana. Nene, ukisukuma fondant nene, hata ukipitisha chikitana ni ngumu sana kuchimba fondant mpaka ikafanyaje? Ikakatika. So ufanye hivyo. Utasawazisha fondant yako kwenye keki kama kawaida. Ile fondant iliyozidi utakata. Utakuwa unaendelea, kisha tu unakata, unarekebisha vizuri, inakaa kwenye mstari na vitu kama hivyo, ili uende sawa. Utakata pia hizi zilizobakia. Hakikisha unavuta fondant yako sehemu zote, ili isibakie, hang. Yani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa unakuta tayari umeshamaliza kurekebisha. Hapo utaenda kuweka tu kile cha, unajua handbag inakuwa na kile cha kufunulia, unakivuta kwa nyuma, ndani yako inafunuka, kwa utaenda kukiweka hapo. Utasukuma tu fondant ya kawaida, then tutaiweka tu kama kawaida mnavyoona. Shaweka hapo nitaenda kukata. Ni swaga tu, lakini unaweza usiweke, ni manjonjo tunaweka na vitu kama hivyo, mnavyoona nilivyokata. Humu kwenye mistari nitaenda kupitisha hii hapa, ili mistari yangu ionekane vizuri. Sasa unajua nimepitisha pass, nimepitisha sijui nini, kwa mistari somehow inakuwa kama imefifia. Nitaenda kupitisha hii hapo kwenye mistari yangu, kichwa tu unanyoka upinde. Unaweka tu mradi udambwe keki yako ipendeze na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa taenda kutengeneza kile kidude cha channel, sijui wanaita hivyo, kile cha kufungulia pochi yako. Anatengeneza tu vinani viwili vinapishana, kinakuja huku, kingine kinakuja kule, na mambo yanakuwa tu sawa.
utaenda kukiweka hapo, unakichomeka tu kama unavyoona, yaani inapishana tu, yaani sio kwamba ni kazi hiyo. Unaiweka pale, unaichomeka, inakaa kama hivyo. Kisha weka hiyo hapo, tunaanza kutengeneza zile chain mishikio ya keki. Natumia hiyo mold, nilinunua, vinauzwa tena, nimeona hata kwa Mai anauza bei rahisi, sio 3000, vitu kama hivyo unaweza kuitafuta. Utakata hivyo kama kawaida. Wale ambao hawajui kutumia mold, unafanya tu hivyo. Hakikisha tu fondant ambayo imezidi inatoka, unaitoa kwa makini. Hakikisha pia imekaa vizuri, then tutaitoa. Cheni yetu ndo kama hii hapo jamani. Tutatengeneza cheni nyingi kama hizo na tutaziweka tu kwenye keki hapa. Yaani ni kuweka tu. Sio kwamba kuna kazi, bahati nzuri sikurekodi hapa. Utapaka tu maji kidogo kwenye keki ili utakapolaza cheni yako inate. Kwa utailaza vyovyote vile utakavyotaka wewe. Sijui umenielewa? Wewe utakavyokuwa umetaka. Yes, unajua hii cheni ya kwenye handbag inaweza ikakaa vyovyote vile. So utaiweka vyovyote vile wewe utakavyoona. So baada ya hapo tunakuwa tumemaliza keki yetu. Yes, tunakuwa tumemaliza. Kinachobakia tunaenda kupaka gold dust kwenye cheni yetu. Gold dust nimechanganya na mafuta ya kula kidogo tu kulingana na gold dust yenyewe. Then utaenda kupaka. Kuna wengine wanaona wanachanganya na vinegar, sijui wengine sijui nini, sijui vodka, sijui nini. So, wewe jaribu na mafuta, alafu je uniambie. Huwa inakaa vizuri sana. Huhitaji hata maji yake wala nini. Mafuta yake tu yanakaa vizuri. Basi kabla ya hapo umeme ulikuwa haupo. Ulivyorudi nikasema ngoja kwanza ni steam keki yangu, nitoe uchafu wote, nitoe icing sugar, then nitaendelea na process nyingine. Natumia steamer, lakini kama hauna steamer unaweza kutumia mafuta ya kula na brush safi. Unachovya kwenye mafuta yako ya kula, unapitisha kwenye keki. Keki yako itang'aa vizuri sana. Lakini pia kama unahitaji steamer wanauza. Na sikosei kama kwenye 20,000, 25,000, wengine ni 35,000. Inategemea na sehemu gani unanunua. So ndapitisha gold dust kwenye cheni yote, lakini pia upitishe kwa umakini wa hali ya juu ili usichafue keki yako. Basi mpaka hapa keki yetu inakuwa tayari. Kama ulivyoona ni simple tu, haina nani yoyote ile. So bye jamani, and karibuni, asante sana.